Ya kwa majina naitwa Allen, Dr. Allen Masam, na leo tutakuwa na semina ya afya, na tutazungumza afya sehemu upande wa wanaume. Na karibuni nyote kutoka sehemu mbalimbali. Labda kabla tujaanza, kila mtu angeweza kaandika tu sehemu anakotoka kuweza kujua kama ninasikika ama la. Yote mnaweza mkachati mkaandika chochote kile pale ili kuweza kuelewa tu. Okay. Na mimi nasikika? Okay. Yeah. Kama nilivyoweza kujitambulisha, naitwa Allen, Dr. Allen Masam, na leo tutazungumza afya upande wa wanaume. Naamini changamoto zimekuwa ni nyingi na itakuwa ni semina ya muda mfupi tu. Na tutaangazia katika vitu takribani vinne. Kitu cha kwanza ambacho tutakachokiangalia ni katika hali ya wanaume, tuna changamoto ni nyingi, lakini tutaangalia ama utaangazia mambo ya aging, lakini pia tutaangalia misuli, muscles, wanaume tunahitaji misuli, lakini pia tutaangalia afya ya tezi dume. Tezi dume imekuwa ni changamoto kubwa sana, na leo hii tutapata kuangazia kiundani sana kuweza kuelewa mambo ya tezi dume, na pia tutaangalia kwenye mambo ya afya ya uzazi, sexual wellness. Kwa hivyo vyote hivyo tutavipitia kwa haraka, lakini pia na hii semina, wanaume tuna changamoto nyingi, na afya ya wanaume ni muhimu sana kuweza kuielewa, na kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha ama vinaharibu ama vinadhoofisha afya ya mwanaume. Ya mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha aidha kuzeeka kwa haraka ama kutokuonekana vizuri ni mazingira ambayo tunayoishi, na ukiangalia katika mazingira kuna vitu ambavyo tunaweza kuvizungumzia moja kwa moja. Mambo ya jua linatuathiri sana kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna uchafuzi wa mazingira unaathiri kwa kiasi kikubwa sana katika afya ya kila mtu, lakini kwa sababu tupo katika afya ya mwanaume, mazingira pollution nayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kitu kingine cha msingi ambacho kinatudhoofisha ni pombe, unywaji, matumizi ya vilevi pamoja na dawa. Hizi dawa ni zote zile ambazo na mtu anaitumia, nayo pia inachangia kwenye kuathiri afya ya mwanaume. Lakini pia uvutaji wa sigara ama matumizi ya tumbaku, msongo wa mawazo, uzito kuongezeka na kupungua kwa uzito, lakini pia hata alishe, diet, nayo pia inachangia sana kwenye kuwa na kwenye afya kuzorota ama kutokuwa na afya njema. Kutokuwa na afya njema. Na kuna vitu vingi ambavyo vinachangia ama vinadhorotesha afya ya mwanaume, ambao tunaweza tukasema vitu ambavyo vinasababisha sio tu kama ni ugumba ama uzazi kwa mwanaume, viko ni vingi, na yote hivyo vinaweza vikachangia kutokana na maumbile ama kutokana na vitu ambavyo vinazuia mfumo wa uzazi, lakini pia kutokana na mfumo wa uzazi, aidha ni mirija ya uzazi ama ni vitu ambavyo vinazalisha mbegu katika nani kwa mwanaume. Vyote hivyo naweza navyo pia vikawa vinachangia sana changamoto ya afya ya mwanaume. Lakini pia hata lishe, nutrition deficiencies, nayo pia zinachangia sana kwenye kuzorotesha afya ya mwanaume. Na pia vingine, kuna vitu vingine ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa sana, mambo ya hormone, sio tu hormone, mambo ya kurithi, genetic disorders, pamoja na kiakili. Unajua kuna changamoto nyingine, unakuta labda kiakili tu vinakuwa kuathiri kwa kiasi kikubwa. Nazo zinachangia sana kwa kiasi kikubwa afya ya mwanaume isiwe vizuri.
yako magonjwa, infections ambazo zina maambukizi ya uzazi, na pia inachangia kwa kiasi kikubwa kukaa katika jua ama kuvaa nguo ambazo sio salama sana za kuweza kuleta joto sana sehemu za maumbile kwa mwanaume, lakini pia hata mazingira ya kazi nayo pia inaathiri kwa kiasi kikubwa sana afya ya mwanaume. Kwa hiyo viko vingi ambavyo vinachangia kuzorotesha afya ya mwanaume. Pamoja na hivyo, na yako magonjwa ambayo tunasema lifestyle diseases, nayo pia inachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuzorotesha afya ya mwanaume. Kwa hiyo ukiangalia yote hivyo ni vitu ambavyo tuko navyo, viko katika mazingira yetu, vinaathiri kwa kiasi kikubwa sana afya ya mwanaume. Na mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa awe na afya njema, sio tu kimwili, hata kiakili pia. Na changamoto ni nyingine ambayo tunaipata kwa wanaume, kwa kina tena nitazungumzia kuhusu tezi dume. Tezi dume ni kiungo ambacho kila mwanaume yuko nacho, na tezi dume ziko changamoto kubwa tatu ambazo zinatuathiri. Ukiangalia katika hili tezi dume ama katika changamoto za tezi dume, kuna changamoto ya kwanza ni ukuaji wa tezi dume. Tezi dume linakuwa tu, na nini ambacho inasababisha? Mara nyingi unakuta ni mfumo tu wa maisha yetu, namna tunavyoishi ndio inachangia sana kuweza kukua. Na umri unapozidi kwenda ndivyo inapozidi speed ya kuweza kukua nayo inavyoongezeka. Kwa hiyo prostate enlargement ni moja kati ya changamoto ambayo wanaume tunaipata, pia tutaangalia kiundani kidogo. Lakini pia kuna maambukizi, infection kwenye tezi dume. Unaweza pia tukapata maambukizi kwenye tezi dume, lakini pia hata saratani ni kitu ambacho unaweza pia kukakipata kwa mwanaume yeyote. Kwa kisha kwa mwanaume tayari upo exposed kwenye mazingira kama haya na kuwa na changamoto za afya kwa kiasi hicho. Sasa tezi dume ni kiungo ambacho kinakufanya mwanaume ama kinatufanya mwanaume tuweze kuwa kama mwanaume. Inafanya mwanaume aweze kujiamini na kuweza kuzalisha sehemu kubwa sana ya sehemu ya mbegu za kiume, na pia inakwenda zalishwa kwenye prostate. Na ukiangalia hili ni tezi dume ambalo liko kawaida, halina changamoto yoyote, lakini kutokana na changamoto na mfumo tu wa maisha, changamoto zinatokea ni nyingi sana. Mojawapo itakapokuwa likikua kwa kiasi kikubwa, linaenda kuziba mrija wa katikati ambayo nakuta sana. Na katikati hapa kuna mirija miwili ambayo huwa inapita kwenye tezi dume. Mrija wa kwanza ni ule ambao unatoa kwenye kibofu cha mkojo kuweza kutoa mkojo nje, lakini pia kuna mwingine unazalisha sehemu 70% ya majimaji kwenye mbegu za kiume, unazalishwa kwenye prostate. Na hiyo ndio inayopita sehemu kama hii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tezi dume linafanya kazi kubwa sana kwa mwanaume kuweza kufanya ukawa mwanaume. Ya kutokana na hiyo tezi dume lipo kwa hii ni mchoro wa mwanaume, na ukiliangalia unakuta lipo kwa ndani ili uweze kulipata ama kulifeel. Ndio maana madaktari kama ukiona changamoto ya afya, basi wanachokifanya wanaangalia kupitia sehemu ya haja kubwa kuweza kutest, kuweza kujua ukubwa wa tezi dume. Kwa changamoto zote hizo zinaangaliwa kuweza kujua kama tezi limekuwa ni changamoto ama la. Sasa kutokana na hii, haya ni maumbile tu ya kawaida. Kuna watu wengi sana wanachanganya, wanahisi kwamba tezi dume ni sehemu ya nje kabisa, wanachanganya na makorodani, ni tofauti kabisa. Kwa tezi dume lipo ndani, na ndio maana kuna mrija kama huo unapita kwa ajili ya kutoa na mkojo nje. Unaona kabisa katikati hapo kuna mrija kuweza kuzalisha mbegu za kiume, na kwa unapita katikati kwa huko. Kwa yote hiyo inakuwa ipo kwa undani hiyo tezi dume. Na kutokana na tezi dume napokuwa linafanya kazi, ziko dalili changamoto ambazo unaweza ukazipata baada ya kuona changamoto kwenye tezi dume. Na au madalili gani labda za kujiuliza, unaweza ukazipata pindi unahisi ama unahisiwa kuwa na changamoto ya tezi dume. Changamoto ya kwanza kabisa ama dalili ya kwanza ambayo tunaweza kuipata ni kuanza kuhisi mkojo wa mara kwa mara. Wako watu wengi ambao aidha kutokutabu na kutaba hajanywa pombe, hajanywa vilevi, lakini usiku anaamka kwenda kujisaidia na mimi mwanaume, basi hiyo ni dalili ya awali kabisa yawezekana ukawa na tezi dume. Ziko changamoto nyingine
ambazo mtu unaweza ukawa nazo zikakusababishia ukaweza ukaenda ukamka kwenda kupata haja ndogo, mfano labda mtu labda ana changamoto ya sukari na vitu kama hivyo. Lakini kama sio hivyo, basi ni sehemu kubwa inaweza ikawa ni tezi dume laanza kuweza kuwa na changamoto. Changamoto kwa nini inakuwepo hiyo? Kwa sababu tezi linapozidi kutanuka ama kupata changamoto yoyote, laanza kutanuka, likitanuka linabana mishipa au mrija ule wa kutolea mkojo, ndipo changamoto zinaanza kuzisikia. Lakini pia changamoto nyingine utakaza au dalili nyingine utakaza kuipata ni wakati wa kujamiana. Wakati wa kujiamiana, kuna wakati ambako either wakati mbegu zinaanza kupita pale na ule mrija katikati umebanwa sana, kwa hiyo mkojo na mbegu za kiume zinapita kwa shida kidogo. Kwa hiyo mtu anapata maumivu wakati wa kujiamiana. Lakini pia yawezekanika pia ukakojewa mkojo unabaki kidogo kidogo, hauishi, unaenda mara kwa mara kwenda kujisaidia. Ukishaanza kuona dalili kama hizo, ni muhimu sana ukafanya uchunguzi wa hizo wa tezi dume, ili kama ni changamoto basi tuweze kupata ufumbuzi na kuweza kupata suluhisho kwa njia hiyo. Lakini pia utapata maumivu, unakuwa na maumivu hata wakati wa kujamiana unayapata hayo, na maumivu mengine katika sehemu ya kiuno, sehemu ya ndani kidogo unaanza kujisikia tu maumivu kama hiyo. Na ukishaona ukishaanza kuona na kujia kwa shida shida, basi ni muhimu ukapata kuangalia afya yako ya tezi dume. Na uzuri siku hizi unafanya tu check up kwanza ya kawaida, kucheki tu kwenye damu, wanaweza kujua kabisa wataalamu kabla ya kwenda kufanyiwa kile kipimo ambacho either watu wengi hawakipendi cha kuweza kuangaliwa kupitia njia ya haja kubwa. Hizo hapo ndo changamoto moja na ambazo zinakuepo kwenye mambo ya tezi dume. Na unapozungumzia kwenye vitu kama hivyo, tunapozungumzia mambo ya afya ya mwanaume, ni muhimu pia tuweze kuangalia infertility ama kushindwa kuzaliana ama kutokuwa na uzao, kutokuwa fertile, unakuwa mtu hana rutuba. Mwanaume anapokuwa hana rutuba, basi kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha mwanaume akakosa rutuba ama akashindwa kufanya either katika hali ya kujamiana, akaweza kumfanya mwanamke akabeba ujauzito. Changamoto zipo nyingi. Kwa hiyo hizo zote tunasema ni male infertility, ambazo zipo nyingi sana. Zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha hiyo. Moja wapo ya vitu ambavyo vinasababisha kwa haraka vile vimeshaanza kuvitaja, matumizi kama ya pombe kama hayo, lakini pia kuna wengine kutaba ni uzito uliopindukia. Zote hizo ni changamoto ambazo zinatufanya ama zinakufanya uweze kutokuwa kutokuwa fertile katika hali ya kawaida. Lakini pia haziko sababu nyingine ambazo za mambo ya hormone. Kuna hormone nyingine zikiwa nyingi sana, zikiwa ndogo sana, nazo pia zinafanya tushindwe kuzaliana kwa wanaume. Lakini pia matumizi ya madawa kama haya, dawa yoyote ile, ziko dawa ambazo ukizitumia zinakuathiri kwa kiasi kikubwa kwenye afya yako ya uzazi. Matumizi ya tumbaku, vitu kama hivyo. Lakini changamoto ni nyingi, na mazingira yetu ambayo tunayoishi, yote hayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kutokuwa na afya njema ya mwanaume. Kwa hiyo sababu ni nyingi, lakini pia nyingine zinatokana na mbegu za kiume aidha kutokuwa bora, ama mbegu za kiume kutokuwa na sura nzuri, tutaviangalia hapo mbele kiundani zaidi. Lakini pia yategemea, yawezekanika pia ukapata labda maumivu au labda umeshapata labda kuumia, kujigonga, kuna vitu ambavyo labda vimezuia mfumo wa mbegu zisipite ama chote kile. Kwa hiyo zote hizo zinaweza zikasababisha mwanaume asiwe na uwezo wa kuweza kujamiana vizuri na kuweza kukua fertile na kuweza kupata matunda. Kwa hiyo sababu ni nyingi za male infertility, na zote hizo zinasababisha hiyo. Lakini tukiangazia katika upande wa mbegu za kiume, yawezekanika changamoto yako labda ipo kwenye mbegu. Yawezekana uko vizuri sana kwenye kujamiana, uko vizuri, lakini changamoto labda ni ubora wa zile mbegu. Labda mbegu sio azitoshelezi. Hiyo pia nao ni changamoto. Volume, quantity, ujazo wa mbegu, tutaangalia kiundani zaidi baadaye. Lakini pia hata mbegu labda zipo uko vizuri, lakini zile mbegu unakuta haziendi vizuri, hazina movement sahihi kuweza kufikia kwenye yai na kuweza kulifertilize, kulirutubisha, mambo yakaa vizuri. Lakini wengine unakuta ni shape tu, shape ya zile mbegu haziko vizuri. Kwa tutaziangalia nazo, inakuwa ni changamoto ambao tunazipata wanaume, na ndio inasababisha watu kutokuwa fertile. Nimezungumza kuhusu mambo ya mbegu. Hizi ni structure
ni mifumo hii ni picha sura taswira ya mbegu ya kiume ambayo nakuta ina hicho kichwa hapo, ina hii hapa ni mwili wake, ina kimkia. Ni muhimu inakuwa katika hii hali kama hii, mbegu ya kiume ya kawaida. Sasa kuna wengine unakuta hivi vichwa haviko sawa, viko tofauti tofauti. Ukiangalia kama huyu ana mbegu zake zina vichwa viwili. Kumbuka wakati wa kujamiana, wakati wa ovulation ama wakati wa mimba kutungwa, mbegu moja tu ndio inapita kwenda kwenye yai na kwenda kufanya kwenda kutunga mimba. Sasa kama ikiwa na lazima iwe sharp, lazima shape yake ikae vizuri. Kwa kama shape ikiwa haiko straight, haiko vizuri, inashindwa kwenda kufanya kwenda kupita na kufanya vyote hivyo. Na kama hizi naona changamoto, unakuta labda mtu ana vichwa viwili. Kwa vichwa viwili vikiingia, labda kimoja kisha ingia, there is no way na hicho kingine nacho kaingia kitabaki nazuiwa katika sehemu moja au nyingine. Lakini yawezekanika labda kichwa kiko kizuri, lakini mwili umekuwa katika hii yake, imekuwa katika structure tofauti tofauti. Lakini sio tu hiyo, kuna wengine unakuta either ni mikia haiko vizuri, lakini labda mikia iko miwili miwili, kwa hiyo hata haina movement nzuri ya kuweza kupita na kuweza kurutubisha yai la mwanamke na kuweza kupata uzao kwa mzuri zaidi. Kwa hiyo zote hizo ni changamoto ambazo zinatokea kwa mwanaume kutokana na hizo mbegu. Kwa hiyo inawezekana kama mwanaume yuko vizuri kweli kweli, ana uwezo mzuri wa kujamiana, lakini kutokana tu na nini ambacho kinachotoka hakiko na ubora mzuri. Zote hizo ni changamoto. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo wanaume tunaipata. Hii ni erectile dysfunction. Nakuta mwanaume hana uwezo wa kuweza kusimamisha vizuri uume wake na kuweza kupenetrate ama kuingia katika uke kuweza kufanya mapenzi vizuri zaidi. Na hiyo ndio changamoto nyingine, erectile dysfunction. Na hii inatokana na ni kufeli kabisa. Watu wengine wanasemaga kwamba unakuta ni mkono wa sweta, yani mambo hayakai vizuri kabisa, yani mashine iko lege teke teke, inashindwa kufanya kazi. Sasa yawezekanika ukawa na mbegu ziko vizuri sana, mbegu zako ziko bora, una uwezo mkubwa wa kujamina, ni mbegu zinatoka vizuri, lakini changamoto ni haiingii vizuri na kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Hiyo nao ni changamoto nyingine. Tutaangazia nini ambacho kinasababisha hizo erectile dysfunction, mwanaume akashindwa kusimamisha vizuri. Na ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha mwanaume ashindwe kusimamisha na kuweza kuingia katika uke kwa uzuri zaidi. Moja kati ya sababu ni magonjwa haya, tunasema lifestyle diseases. Maana tunasema wanaume ni muhimu sana sana kuweza kuzingatia afya yetu vizuri. Sababu mfano kama kuna mtu anakutana ana changamoto ya sukari, ana changamoto ya magonjwa kama ya pressure, yote hayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana either kufeli kama kushindwa ama kupungua kwa spidi. Lakini pia obesity, unene uliopindukia, kuna issue tu ya kawaida labda ya cholesterol, vitu kama hivyo, pressure utakuwa nayo. Changamoto ni nyingi kutokana ambazo zinasababisha sana mwanaume aweze kushindwa kusimamisha vizuri. Lakini pia wengine unakuta ni msongo wa mawazo, na kuna magonjwa mengine ya mfumo ya fahamu nayo pia inachangia kwa kiasi hicho. Lakini pia kikubwa sana ni msongo wa mawazo, depression. Depression inafanya watu wengi kweli kweli wakashindwa kabisa kuweza kujamiana na kuweza kusimamisha vizuri. Kwa ziko sababu nyingi sana, wengine labda ni msongo ni kutokana labda na majukumu tu ya kawaida, kazi zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa yote hayo yanachangia tuweze kutokuwa na uwezo mzuri wa kuweza kujamiana ama kuweza kusimamisha vizuri, kuweza kumuingilia mwanamke, kuweza kufanya mambo ambayo ni sahihi na salama zaidi. Kwa hiyo ni moja ni nyingine, sababu nyingine ambayo inachangia kwenye vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho ziko dawa ambazo mtu anaweza kazitumia kwa ajili ya hivyo, lakini changamoto nyingine ila pia ushauri ambao kafanya kati watu wakafanyiwa kwenye hiyo wakati wa kuweza kucontrol vitu kama hivyo. Kwa viko vingi ambavyo vinachangia changamoto kama hizo. Lakini pia sababu nyingine, changamoto nyingine ambayo tuko nayo au wanaume wanaipata ni premature ejaculation. Hii premature ejaculation ni mtu kufikia mshindo kabla au kwa haraka zaidi, kwa mapema zaidi. Ndugu zangu, hapa ndo changamoto imekuwa ni kubwa kweli kweli. Na ziko tafiti nyingi ambazo zinaelezea sababu nini ambayo inachangia ikatokea hivyo, mwanaume akapiz kwa haraka zaidi.
ziko kwa awali kabisa zilikuwa zinafanyika kama ni issue za kisaikolojia, psychological problems zaidi, lakini wengine woga, na mtu anakuwa na stress, mtu anakuwa labda kwenye mahusiano hawako vizuri. Kwa hiyo mtu akishakuwa hivyo ana nafasi kubwa sana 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 ya kutokuweza ama ya ku ejaculate kwa haraka zaidi. Na pia baadaye tutaangalia wakati gani tunasema hii ni premature ejaculation, na hii tunasema hii kwamba hii ni ejaculation ambayo ni sahihi, wala usiwe na shaka. Lakini pia kuna issue nyingine ambazo zinasababisha premature ejaculation, ni biological issues, issues za kibiolojia, issues za kimwili zaidi. Yawezekanika either mtu amepata maambukizi yako tofauti tofauti, labda kwenye tezi dume, pia mtu kapata infection kwenye prostate ile. Tayari ni moja kati ya sababu mtu anaweza pia kupata changamoto ya premature ejaculation. Lakini pia wengine unakuta ni changamoto tu za kihormone, labda nazo hormone haziko vizuri. Lakini pia wengine unakuta ni mfumo tu wa mishipa ya fahamu, na pia haiko vizuri kuweza kuarticulate mfumo wake na kuweza kupiz kwa wakati. Kwa hiyo changamoto, sababu zipo nyingi ambazo zinasababisha pre ejaculation. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanafanya baada labda kujichua, masturbation nayo pia inachangia kwa kiasi kikubwa, vitu kama hivyo kuchangia kwenye sababu kama hizo. Na hii ndo mfano tu nakutaga inatokea kwa mara nyingi sana. Unakuta either mwenzako huyu mwenzako yupo hapo anakuambia yuko tayari, na wewe ndo tayari wa zamani sana ushamaliza kazi. Yani hiyo changamoto kubwa kweli, na hii ni fedheha. Ni muhimu sana wakati wa kujamiana, basi mwana either mawasiliano yanafanya muweze kufikia mshindo kwa pamoja, ama jitahidi sana mwanamke afike mapema hata kabla yako. Na tutatoa pia kasiri kidogo techniques ambazo nini kifanyike ili uweze kuimprove hiyo hali. Lakini cha kwanza kabisa, cha muhimu, ni muhimu sana kufahamu ni wakati gani tunasema this is pre-ejaculation. Pre-ejaculation ni early ejaculation, kwamba unalimu kwa mapema zaidi. Na kwa mapema sasa utajiuliza mapema ni wakati gani sasa. Hizo ndo swali nyingine mtu anaweza kujiuliza, mapema yako ni wakati gani? Kikubwa cha msingi ni kujua tu. Na kuna wengine unakuta labda ni mapema kweli kweli. Kuna mwingine akishamwangalia tu mwanamke tu labda kaona tu labda sehemu tu, labda kaona tangua za ndani tu tayari. Wako wa hivyo. Kuna mimi nishapata kesi moja, alikuwa anasema bwana mimi nikishamwangalia, yani akishavua tu tayari ameshamaliza. Sasa unaona kabisa hizo changamoto zipo ni kubwa kweli kweli. Sasa kama mtu hata hajagusa tu tayari, hiyo ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kucontrol na kuweza kuwa na afya njema. Tutaangazia kiundani hapo hizo ni wakati gani kwamba unaweza kusema sasa hapa mimi ni sahihi, na huko utafiti ambao ulishafanyika nitauelezea kiundani na kuweza kufahamu walau line ipi ambayo unaweza kusema mimi niko okay hapa, mimi hapa bwana, hapa mimi sipo okay. Ni wakati gani natakiwa mtu aweze kuzungumza hayo? Kwa hiyo tutaviangalia hivyo kiundani. Lakini pia cha msingi ni kuweza kuangalia tu hiyo, kama nasema kwamba mambo ya premature ejaculation, kwamba ilikuwa ni small psychological issues, lakini sasa hivi imekuwa ni ya kimfumo zaidi, mfumo wa move biological issues zimeingia huko ndani, factors zinachangia nyingi, na ukisema psychological issues ni issue ya kiakili zaidi. Kwa hiyo changamoto ndizo ambazo zinazofanya mtu akapata pre ejaculation. Na ukiangalia sasa hivi tafiti nyingi sana zinaelezea ama watu wengi sana wanalalamika sana kuhusu pre ejaculation, ama unakuta mtu anakuambia yani kidogo tu mambo yameshakuwa hovyo. Kwa ni muhimu kuweza kujua techniques za kuweza kupambana nayo kama imekuwa ni changamoto hiyo. Lakini pia hiyo ndio utafiti, kuna utafiti ambao ulifanyika, na huu utafiti ulifanyika kwa takriban watu 500 katika nchi tofauti tofauti. Walifanya of course katika nchi za Ulaya na Marekani. Kwa Afrika sijapata tafiti ambayo imefanyika kwa hii moja kwa moja. Walikuwa wanataka kufahamu, kuweza kujua the average muda ambao mwanaume anaweza kuchukua kabla ya kufikia orgasm, kabla ya kufikia mshindo.
Na hiyo ndo mtu anaposema kwamba this is pre-ejaculation ama this is normal ejaculation ama huyu amezidi. Kuna watu wengine wanaenda muda mrefu kweli kweli. Na utafiti huo ulichukuliwa na watu 500, takriban watu ni 500, na walifanya vipi? Walifanya kana kwamba walikuwa of course walitumia watu ambao wanaishi kwa pamoja, na waliangalia ni mazingira. Tunaposema walipoangalia ni kutumia ni wakati wa moja mapenzi yanafanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine wanatumia njia za midomo, wengine njia nyingine ambazo sio salama, lakini this ambao tunamaanisha ni penis versus vaginal penetration. Kana kwamba haya ni mahusiano ya kati ya uume na uke. Hayo ndio hiyo wakaikawa niangalia, na hapo ndipo wakaangalia. Sasa waliangalia wakati mwanaume ameshasimamisha vizuri, na the moment ndo ameingiza kwenye uke, wakaanza kuweka time kwa stopwatch ilitumika, na wakati wa ile procedure ilipokuwa inaendelea, baada ya just na the moment ame ejaculate, wakasimamisha stopwatch. Na huo utafiti ulifanyika bwana. Kwa hiyo baada ya utafiti kufanyika huo, ukaja na majibu kama haya. Majibu, kuna ambao kwa dakika ndani ya chini ya dakika moja ndio hiyo ambayo nakuta ni early pre-ejaculation zikatokea, na wengine dakika moja, wengine dakika tano, wengine dakika kumi ndio waka ejaculate, wengine dakika 15, wengine dakika 20, wengine 25. Zilienda mpaka kuna mtu ambaye alifika mpaka dakika katikati ya 53 hivi. Kwa hiyo mtu kwamba kutoka dakika moja mpaka dakika 53 ngoma ilikuwa bado hajafikia katika mshindo ama kujaculate. Sasa baadaye wakatafuta average ya hii, na they come up with the conclusion kwamba hapa ndo watu walio wengi, majority walitumia dakika 5 mpaka dakika 11, 12 hapa. Dakika 5 mpaka dakika 12 majority waliweza kujaculate. Na hiyo wakaja kwenye conclusion kana kwamba mwanaume akispend 5 to 10 minutes, that's the normal ejaculation. Now below less than 5 minutes or 3 minutes, hiyo ndo naanza changamoto zinaanza kutokea hapo. Na ukija katika hiyo, basi wakaja wakasema mtu ambaye anatumia less than 2 minutes, wengine utafiti nyingine nasema 2 minutes, nyingine 1 minute, less than 1 minute baada ya vaginal penetration, hiyo ndo inakuwa pre-ejaculation. Lakini sasa unaangalia hawa ni watu ambao wanaenda kweli kweli hadi huku wachache. Naweza kusikia mtu wewe ndio unataka kunitoa kizazi, ndio hawa huku dakika nyingi kweli kweli. Lakini ukisikia mtu anakuambia bwana mimi dakika 20-25, they are very few, but the normal standard is 5 to 10 minutes walau baada ya vaginal penetration. Na hiyo ndio tafiti ambayo imefanyika. Kwa hiyo unaweza pia ukamuuliza mtu anachukua dakika ngapi, wengine kuhesabu ni ngumu, lakini on average we can estimate hizo dakika. Unaweza tu estimate hizo dakika, na hapa ndo majority walikofikia, na dakika 4 mpaka dakika 11 ndio waliokuwa wengi kweli kweli. Sasa kama kufitia hivi, ndo wakaja hapo na conclusion kwamba at least 5 to 10 to 11 minutes, that's the normal ejaculation. Now more than that ndo watu ambao hawaeleweki, na watu nakuta anachukua muda mrefu kweli kweli, nakuta kitu bado tu, hao ni wachache kweli kweli. Na hizo ndo changamoto ambazo zipo. Nini ambacho inasababisha? Vitu ambavyo tumevizungumza, the lifestyle, vyakula tunavyokula, mfumo wa maisha, kazini, mambo vitu kama hivyo vinachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kuna issue nyingine ya masturbation. Wengi wanasema kwa lugha nyepesi ni kujichua. Kujichua wanawake na wanaume wote wanajichua. Na huko utafiti mwingine ambao ulionyesha kabisa kwamba hii issue ya masturbation bwana inaanza mapema kweli kweli. Mtu nilikuwa naongea naye akasema bwana, mimi bwana masturbation sijui kufanya. Nikamwambia okay, inawezekana, lakini nikamuuliza tu swali. Unajua hii inaanza toka ukiwa mtoto mdogo, ndipo watu wanaanza kufanya masturbation. Akaanza mbishi kweli kweli. Lakini kama wewe una watoto wadogo, labda ni mara ngapi umeona mtoto anashikashika sehemu zake za siri, anaanza kucheza cheza, aidha mtoto mdogo akiwa na nyonya. Wengi sana wanafanya hivyo. Unashika sehemu zao za siri huko na nyonya. That's the ile ni self satisfaction. Mtoto anaanza kuidevelop kuanzia mkiwa mdogo kweli kweli. Kwa hiyo masturbation kihalali hakuna mtu ambaye hajaifanya, lakini pia tunaifanya pasipo kujua. Sasa ikifika umri fulani ndio mtu anaanza kuacha baada ya kuanza kujitambua. Hiyo ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo
Sio kasema kwamba mimi sijai kufanya ama nimeshai kufanya. Mimi sijui kama nimeshafanya sijafanya, lakini that's the statistics ambazo zinatuonyesha. Kwa watu wanafanya katika mazingira kama hayo. Na masturbation ina changamoto nyingi sana. Kwanza inakuharibu kiakili na pia inakuharibu kimwili. Ukisoma kwenye anywhere utaona faida ni nyingi za masturbation ambazo, lakini madhara ni makubwa ambayo huwa hawayaelezei. Na faida zake ni nyingi kweli kweli. Wako wengine mabashara wanasema kwamba masturbation bwana, kwanza unakuwa si gharama, si mambo ya unakaa tu mwenyewe unamaliza kila kitu, si kwanza unapunguza maambukizi, sexual and infections na nini. Of course ndio vitu ambavyo vinaelezea katika masturbation. Na ukiangalia hawaelezei moja kwa moja madhara ya masturbation moja kwa moja. Ndio changamoto. Sayansi nayo kidogo kuna kipindi ina haitupi clear picture moja kwa moja. Sasa lakini madhara ya masturbation ni makubwa kweli kweli. Makubwa kwa mwanamke na mwanaume. Kwa mwanaume makubwa kwa kiasi gani? Kwanza misuli inachoka. Kuna extent kama umefanya masturbation kwa muda mrefu, misuli kuna hatua inakuwa reversed, kwamba unaweza ukatumia either mfumo wa maisha ukabadilisha, ukapata psychological treatment, ukapata kila kitu, ukaacha, ukaamua kuacha, ukaacha na ukaa vizuri. Kama hujaathirika sana, misuli yako inarudi na baadaye utarudi vizuri tu. Lakini kuna level ikifika, kama umekaa umefanya kwa muda mrefu, hiyo misuli ikisha kufa kabisa, there is no way of coming back. Hiyo ndio changamoto nyingine. Ndio maana kuna watu wengine wanakuambia nimeshafanya kila kitu, lakini anashindwa kabisa kusimamisha kwa sababu tu ameshafanya very long time ame spend kwa kufanya masturbation. Kwa hiyo masturbation ina changamoto hizo. Kwa wanawake na pia na changamoto kweli kweli. Nao wanafanya haswa. Na sasa hivi nimekuwa changamoto kubwa. Wanawake wanatumia vitu vingi vigumu vikubwa sana kuweza kupitisha katika sehemu zao za siri kwenye vagina. Na kumbuka kabisa Mungu ameumba kwamba yale maungio ndio yakutane yenyewe kwa yenyewe. Leo hii unakuta mwanamke ameshatumia vitu vigumu kweli kweli. No wonder leo hii wanawake wengi hawawi satisfied kwenye mahusiano kwa sababu ile eneo limeshakuwa ni gumu. Linahitaji vitu vigumu kweli kweli iweze kupita. Leo hii ukileta kimaso chako kidogo kidogo kinapita kinapwaya tu, unashangaa bwana mambo yaende vizuri, si ndoa zina nini? Kumbe na upande wa pili pia kuna changamoto ambazo zinatokea. Lakini si kwa wanaume, ikishatukisha izoea hiyo inakuwa ni shida kweli kweli kuweza kuiacha. Na changamoto ni kwenye hiyo misuli, mishipa ya damu iko midogo midogo kule, inachanika, inapasuka mishipa midogo kweli kweli. Zote hizo ni kwa changamoto za hiyo masturbation. Kwa hiyo zote hizo ni changamoto ambazo tunazipata kupitia hiyo. Kwa hiyo ziko ni nyingi kweli changamoto ambazo tunazipata. Kwa hiyo masturbation ni kitu ambacho inabidi tukiache, tutaelezea pia techniques za kuweza kuziacha mambo yakae vizuri zaidi. Kwa hiyo masturbation ni changamoto kama hiyo. Lakini ili uweze kuiacha, cha msingi kikubwa, lazima kwanza uweze kukubali, kuaccept kwamba hii hapa ni tatizo na unataka kweli kuchange. Kama kweli unataka kuchange, basi hiyo inakuwa ni vizuri. Na ukishakubali kiakili kwamba nataka ni change, ndio utaanza kupata treatment ya kwanza ni kiakili, then treatment ya pili mambo ya dawa, mambo ya virutubisho inakuja baadaye. Inakuja baadaye vizuri zaidi. Kwa hiyo unakuta changamoto ni nyingi kweli kweli, lakini masturbation inakuwa vitu kama hivyo. Na kitu kingine, tukubali tu, tukumbuke afya ni mtaji na kikubwa cha msingi, kiukweli kutoka moyoni, afya ndio kitu cha msingi. Na afya inaleta maisha na kuwa mazuri. There is no way maisha kama mazuri bila kuwa na afya njema. Kwa lazima tu invest kwenye afya ili mambo yakae vizuri. Na napenda sana niweze kuelewa, kuweza kurelate haya mambo vizuri zaidi. Nimetoa mfano wa apple. Apple ni tunda ambalo hapa linaelezea ukuta ama sehemu ambayo ni nzuri kabisa, na hapa ni sehemu ambayo ni either imepata changamoto yoyote. Kumbuka sasa, unaweza ukaifanya hiyo ni kama ni mwili wa binadamu. Huyu ni mwili wa binadamu ambaye mwili wake uko vizuri kabisa, na huyu amepata changamoto za afya, amekula vibaya, amevuta moshi, amekunywa pombe, amevuta sigara. Changamoto ni nyingi kweli kweli. Amezeeka hovyo, homoni haziko vizuri, amekula vyakula kama pizza, amekula vitu ambavyo kuna changamoto ni nyingi. Kwa hiyo hizi zinafanya mwili unaabsorb kila kitu na zinakuwa kama ni sumu mwilini mwetu. Sasa hizi sumu ama zinafanya hii inakuwa denatured, inaharibika, imekuwa oxidized. Oxidation imetake place na imeshadhoofika.
na ndivyo hivyo hata mwili wetu unapokuwa unadhoofika. Kwa hiyo unapokuwa afya njema, hapa ndio afya njema, lakini hapa ndio ule mwili ambao umebeba vitu vingi tofauti tofauti, imekuwa dhaifu, tumedhoofika kupita maelezo. Sasa hizi ni changamoto ambazo tunazipata, na ukizipata hizi kuna namna kuweza kuishi vizuri, lazima tuweze kupambana kuweza kuwa na afya njema. Na kupitia hiyo ukija katika hii hatua ya hapa, inapokuwa katika hali kama hii, nini ambacho inasababisha ikadhoofika hii hali? Ni hizo takamwili ambazo kirahisi sana tunasema ni free radicals, ambazo tunasema kwa lugha nyepesi kabisa tutasema ni sumu. Lugha nyepesi sana, sumu gani? Ni hizo ambazo mwili umetengeneza kutokana na either tunavyokula, either unavyoishi. Hata hapo ulipokaa tayari kuna seli zako zinakufa. Hapo ulipokaa popote pale, either umegenya chote kile, kuna seli zinakufa, kuna seli zinazalishwa. Hapo ulipokaa either unakunywa ama unafanya nini, mwili wako unatoa takamwili nyingi kweli kweli. Sasa hizo zinaenda kukaa mwilini mwako, na unakuta vingine kuweza kuviondoa moja kwa moja haviwezi vikaondoka. Of course ziko njia za kawaida za kuweza kupambana na hivyo, lakini ni muhimu sana mwili wako uweze kutoa vitu kama hivyo. Sasa na hizo ndio tunasema vitu ambavyo vimefanya zimesababisha hali kawa hivi ni hizo sumu ambazo tunasema ni free radicals. Sasa free radicals ni muhimu mwilini ziweze kutolewa, ziweze kuondoka. Na namna gani kuweza kuziondoa? Cha msingi ni kuweza kutumia antioxidants. Antioxidants ni vitu ambavyo vina high affinity ya kuweza kupambana. Yes, hii ni kama katika ile seli yetu. Chukulia hiyo ni mwili wako uko vizuri. Health atoms ni mwili wako uko vizuri, lakini kuna vitu ambavyo either ni sumu, umekula dawa, umemeza vitu ambavyo umekunywa maji machafu, sasa hivi kuna maambukizi hapa na pale. Hawa sasa ndio vinaenda kukaa kwenye mwili wako, vinakuja hizi ndio free radicals. Sasa free radicals ili ziweze kukaa vizuri na kuenjoy, inabidi hii iweze kuwa stable. Hii iweze kuwa stable, ikae itulie, inabidi ipate hichi kitu. Kuna kitu ambacho inabidi kitolewe kwenye sehemu ya kawaida. Kwa hiyo inakuwa inamomonya tu, inakula tu. Inapokuwa inakula huku, mwili wako unazidi kudhoofika sasa, unazidi kudhoofika kweli kweli. Sasa umuhimu antioxidants, hapo ndivyo ndosha sumu, ndizo kama hizi. Vile sha sumu kwa vingi antioxidants. Kuna groups of vitamins, kuna groups of minerals, kuna group of very good health issues, nitazelezea kiundani, ambazo zinapokuwepo hapa, basi huyu atakapoanza kuona kwamba huyu hapa ipo na hii ipo, anavutiwa zaidi kuja kuchukua huko na kuja kubondi huko, eventually anamwacha huyu healthy atom, anakuwa yuko vizuri. Na ndicho kinachotokea kwenye miili yetu. Unapopata antioxidants za kutosha, tunasema vinosha sumu kwenye mwili wako, vinaenda kwenda kuvuta zile takamwili, zile free radicals kwa kiasi kikubwa, na kuacha eneo lako linakuwa liko vizuri zaidi. Na ndio changamoto na ndio faida kubwa ya hizo, ya hivyo tu kama hivyo. Mfano kama hapa, ikumbuka tu, ili ni apple liko vizuri, baada ya mazingira kukua machafu na nini, limedhoofika, either aging, either umepata ajali, umeumia, umekula dawa, hivyo yote ndiko za kuelekea. Kwa hiyo the presence of antioxidants, inaweza kuclear vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo umuhimu, unaweza kusema wewe mimi nakula vizuri, lakini mazingira huwezi ukayaepuka, lazima upambane na vitu kama hivyo. Oh, leo hii unashinda hata uzito umezidi kidogo, takamwili zimekuwa nyingi mwilini mwako. Lakini sio tu hiyo, ndo kama hii. Kwa hiyo hii ni seli tu ya kawaida, ndo mwili wako uko vizuri. Hapa ni baada ya kwanza kudhoofika, kwanza kuvuta vitu kama hivyo, na kwanza kuwa vibaya kwenye afya. Na hapa ndo imekuwa hali ni mbaya kweli kweli. Sasa hapa inabidi sasa huwa hatutambui mapema tu na kuweza kujikinga. Changamoto ndo hii, lakini leo hii unapata elimu ya kuweza kuyaelewa yote hayo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo umuhimu wa antioxidant, unaenda kupambana kuweza kufanya huku tusifike huku. Lengo tusifike huku, na huku ndo yuko mtu anaanza kuugua, anaanza kupatapata mafua hapa na pale. Kumbe kuna vitu ambavyo vimetokea. Sasa ni muhimu kujitahidi tuweze kumaintain hapa, na ndipo unapokuwa una afya njema zaidi. Yeah, very good example. Hii ni ngozi imekuwa imeharibika. Now this the side ya hii sasa. Kama imeharibika hivi, hii iko normal health. Sasa ni wewe unachagua tu, unatamani ushiwishi katika mazingira haya ama uishi hapa uwe na ngozi kama hiyo. Hivyo ndivyo vinatufanya tuzeeke mapema, vinatufanya tuchoke mapema, tunanenepeana ovyo, tunashindwa hata nyumbani kutimiza wajibu wetu kutokana na afya imedhorota kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Hizo ndio changamoto. Kwa hiyo muhimu nini cha kufanya, lazima tuwe na umuhimu wa kuwa na good nutrition,
kuwa na afya na vitu vya msingi kuwa na kwenye lishe nzuri kwa ufupi. Kwa hiyo kupata lishe nzuri ni swala la msingi kupita maelezo, na lishe ndio kitu cha msingi kweli kweli. Lishe ni muhimu sana. Lakini pia ya hivi vyote hivi vinaangalia ubora. Unajua unaweza kupata chakula chako lakini hakina ubora wote. Makapi tu tunakula kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukipata chakula kizuri chenye nutrients za kutosheleza, unakuwa una afya njema. A balanced diet. Very good and very important kwa kila mtu yote. Na kuna makundi ya vyakula ambayo inabidi tuweze kuyapata. Makundi la protein, vyakula vya carbohydrate, vya starch, vya mafuta, vitamins, madini, maji pamoja na roughages. Hayo ni makundi saba ya msingi sana tuweze kuyapata. Unayapata kwa kiasi gani sasa? Ndio swala la msingi hilo. Na unayapata katika uwiano upi? Ndio swala la msingi pia. Ili uweze kuwa una afya njema. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata vyote hivyo ili uweze kuwa una afya njema. Kumbuka, ili uweze kuwa na afya njema, good health ipo mikononi mwako, na wewe una uwezo wa kupambana nayo, uweze kuwa una afya njema. Kikubwa cha msingi ili uweze kuwa na afya njema, cha kwanza kabisa, ndugu zanguni, lazima tuweze kufanya mazoezi. Mazoezi ni swala la msingi kupita maelezo. Mazoezi yanasaidia sana kuweza kutoa zile free radicals, zinafanya kazi vizuri, zinaondolewa nyingine. Mungu ametuumba, ametupatia ini, figo, vote hivyo vinasaidia katika kuweza kuondoa taka mwili. Lakini ukifanya mazoezi pia unavisaidia vile vitu kuweza kuondoa hizo taka mwili mwilini mwako. Lakini pia ukifanya mazoezi utakunywa maji. Maji ni muhimu sana uweze kuwa una afya njema. Mazoezi na maji ni kitu cha msingi kweli kweli. Lakini pia tuache kuvuta sigara. Na kuna mtu mwingine anasema avute sigara, lakini anakaa na mtu anayevuta sigara. By the way, wewe ndio unaathirika kuliko hata yule anayevuta sigara. Kwa hiyo kaa mbali kabisa na mtu anayevuta sigara. Lakini pia kikubwa cha msingi ni no drugs, matumizi ya dawa. Ndugu zangu, hakuna dawa yoyote ambayo haina madhara kwenye mwili wako. Hata Panadol, paracetamol, it also have a very big side effects. Kwa ni muhimu sana kupunguza na baadaye kuweza kuacha hata matumizi ya madawa kama hayo, lakini kuweza kuishi afya njema. Na muhimu pia kuweza kuwa na umuhimu au kuwa na desturi ya kufanya check up muhimu, wala hata mara mbili kwa mwaka. Nenda kamcheki daktari, mwambie sasa nimekuja kucheki tu afya yangu ili nipate kuelewa. Ni muhimu kweli kweli kupumzika, lakini pia kinga ni bora kuliko hiyo. Na cha msingi zaidi ni kupata lishe nzuri. Kwa lishe nzuri, hivi ni vitu vya msingi, minerals ambazo ni muhimu tuweze kuzipata, tuweze kuwa na afya njema. Na hii specific kwa sababu tupo katika afya ya mwanaume, hizi zinaashiria mwanaume aweze kuwa na mbegu nzuri, mbegu zenye afya. Cha msingi ni maji, kuwa na folic acid, ni muhimu kuwa na vitu kama maka, ni muhimu sana. Vitu vya msingi 10 vya bora, kwanza Q ni muhimu, inasaidia sana katika mzunguko wa damu kwenye moyo, lakini pia hata kwenye misuli ya uume, hata kufanya zile mbegu za kiume ziwe very stable, kwanza Q. Lakini pia kuna zinki, kuna selenium, those are the minerals very very important kwa mtu yote ambaye anatamani aweze kuwa na mbegu nzuri, aweze kuwa na afya njema. Sio tu mbegu, lakini pia kuwa na mfumo mzima wa mwanaume. Kuna hizi essential fatty acids, kuna vitamin E, vitamin C, the amino acids. These are the very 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 vital elements ambazo ni muhimu kwa mtu yeyote mwanaume aweze kuwa navyo. Lakini sasa hivi tumeishia huku, ndugu zanguni wangu, wengi tumeishia huku, nakuta mtu anakunywa hivi, anafanya hivi kwa sababu mambo nyumbani hayaendi. Lakini sasa hivi tutatumia mpaka lini? Ni muhimu kuangalia namna gani kuweza kupambana navyo, uweze kuwa una afya njema. Kwa hiyo hii watu wengi sana, na wengine vinawasaidia, of course ni proteins nasaidia vitu kama hivyo. Kuna hivi vitu vya msingi sana viweze kutumika. Kuna watu ambao kila siku lazima wapate supu ya pweza bwana. Sasa inakuta ni changamoto kweli kweli. Sasa utakaa nazo mpaka lini za supu za pweza? Lakini kumbe ni namna tunavyokula, tunavyoishi ndivyo imetufanya tukafika maeneo kama haya. Kumbuka tu vitu ambavyo vinatufanya tuweze kutokuwa na afya njema, mambo ya mazingira, pollution, unywaji wa tobacco, pombe, vitu kama hivyo, stress, msongo wa mawazo, weight gain and weight loss ya ajabu ajabu, diet, vyote hivi vinatufanya tuweze kutokuwa na afya njema. Lakini pia kupitia hapa mimi natoa huduma, natoa elimu za afya, natumia kuhusu mambo ya antioxidant virutubisho. Lakini pia
unapokuwa unasaidia jamii kwa kiasi kikubwa, na wanakuja pia kwa kupatia very good feedback, nini ambacho mtu anaweza kutumia kawa na afya njema. Haya ni maneno kutoka kwa mtu ambaye either tulikuwa tuko naye katika mwongozo wa mafunzo kama haya na huduma ambazo tunazitoa za kiafya. Mfano kama hapa mtu kaandika, mjomba kaambiwa cancer free, asante sana daktari kwa ushirikiano wako. Ukiangalia ni taarifa ya mtu ambaye ameongea kutoka moyoni mwake. Tunasema changamoto kansa haiponi, kansa inapona ndugu zangu. Cha msingi ni kusikiliza, kufuatiliza na kujua nini afanye iweze kuwa una afya njema. Nikasema God is good kutokana na hiyo. Wako wengi ambao changamoto za afya. Hapa nimetoa tu mfano tu mmoja wa changamoto za afya ambazo watu wanapitia huduma ambazo tunaozitoa. Lakini pia kuna huduma nyingine. Kuna mtu mwingine pia hapa akasema, hilo baba asalamu alaykum, kwa sababu nimesalimia, lakini baadaye mtu anashukuru, alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa ushauri wako, for 3 months nime lose weight from 105 kgs to 91.5. Asa mtu ana lose weight, nini amefanya hivyo baada ya kumuongoza? Akasema hata wife wangu kafurahi sana. Leo hii wife anafurahi kwa sababu gani? Yawezekana kilo 105 mambo hayaendi. Sasa hivi 91 unakuwa mwepesi. Hata alao speed inakuwa iko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo haya matokeo ni matokeo ambayo wewe na mimi tuna nafasi ya kuweza kusaidia jamii ikapata matokeo kama haya. Na matokeo kama haya yanakuwa ni faraja sio tu kwa wewe mtu wa huduma, hata kwa mtu mwingine yeyote. Na kufikiria hizi huduma tunazipata kupitia the Aloe Vera Company. Aloe Vera Company ni kampuni kubwa sana duniani, na almost ipo katika nchi zaidi ya 160 duniani, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa hapo. By the way, mimi wakati niko nasoma pale Muhimbili, mamangu alipata changamoto ya saratani, na yuko daktari mmoja ambaye aliniambia, isee, kutokana changamoto ya mama, hebu fuatie hizo bidhaa za Forever, ziko ambazo akitumia zinaweza zikamsaidia. Nashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kuzifuatilia, nilifuatilia zile products za Forever, akaweza kuzitumia, na baada ya kuzitumia akapata treatment yake vizuri, na baada ya mwaka mmoja, mwaka wa pili akafanya check up akawa cancer cell free. Haimaanishi kama bidhaa zimeenda kwenda kuondoa kansa moja kwa moja, lakini ziliruhusu akapata tiba yake vizuri, akaweza kupata zile mionzi na madrip vizuri, wakati anatumia zile supplements vizuri kuweza kupambana kuondoa taka mwili, eventually akawa na afya njema. Then nikajenga imani kubwa sana kupitia hii kampuni ya Forever, a very giant company ambayo iko na zaidi ya miaka 42 hapa duniani. Kwa hiyo ni kampuni bora ambayo, kwa nini inakuwa na bidhaa bora, kwa nini inatoa huduma vizuri? Kwanza, kwa sababu kwanza tu ni kampuni ambayo inaongoza dunia kwa kutoa bidhaa za aloe vera, na zimekuwa certified vizuri sana. Lakini pia ni kampuni ambayo imethibitishwa na mamlaka yote husika, pamoja na hawa ni kosher rate, hawa ni halal, watu ambao wabishi kweli kweli, lakini wanazikubali hizi bidhaa, watu wa Kiislamu, kama mtu anaweza kuzitumia. But the good thing with these products, zinakupa 100% money back guarantee. Unapokuwa umezitumia unakuwa na afya njema, na unaruhusiwa kuzirudisha pale utakapokuwa hujapata matokeo. Kiukweli hizi bidhaa sio dawa, ni lishe, ni supplements, lakini kutokana na watu wanavyozitumia, watu wanapata matokeo mazuri. Tunapata shida sana mtu anapokambia dawa zako zinataka zile dawa zako, lakini sio dawa, ni lishe tu. Lakini leo hii mtu anakuwa na changamoto ya afya, ametumia, amekuwa na afya njema. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu ya hizi bidhaa zimeenda kuondoa taka mwili, kwenda kuongeza kinga yake, akawa na afya njema. Na hizo ndio matokeo, matumizi mazuri ama faida kutokana na kampuni ya Forever. Lakini pia the very good thing kupitia hizi bidhaa, they don't have paraben free. This is a very good thing. Kupitia hizi bidhaa zetu, ni bidhaa ambazo ni natural, kana kwamba hakuna kemikali ya hatarishi. Anybody can use, anybody, na nizipo kwa ajili ya kila mtu, hizi bidhaa za Forever Living. Lakini pia bidhaa za Forever ziko nyingi, na kwa sababu ni hatu katika afya ya wanaume, nitaongelea bidhaa chache kulingana na eneo hiyo. Tuna hii bidhaa ya aloe vera. Hii ni bidhaa ya aloe vera, pure aloe vera, na uzuri ya aloe vera imeondolewa maganda ya nje yale, na ule uteute wa njano ukaondolewa ambao unauaga mafigo sana, ikachukua ile gel ya katikati ambayo imetumika kupitia hizi bidhaa zetu, na haijachemshwa, imekuwa stabilized. Unapata pure aloe vera, muhimu kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula, muhimu kwa ajili ya mzunguko wako wa damu, muhimu kwa ajili ya kuongeza kinga zako za mwili. Lakini sio tu hiyo, kuweza kupambana na changamoto nyingi, mfumo wa chakula, mfumo wa uzazi, mfumo wa damu unakaa vizuri kupitia hiyo aloe vera gel juice. Na lakini kipekee katika mfumo wa uzazi, inasaidia sana kuweza kuondoa taka mwili, kusaidia mishipa ya damu ikae vizuri, kuimarisha kinga.
ni bidhaa ya msingi sana kuweza kutumia mtu yeyote. Tumezungukwa na mazingira ambayo sio mazuri hata kidogo, tunavuta hewa ni chafu, lakini leo hii unapokuwa unaitumia, lakini pia ina it has an aging effect. Unakuwa ukitumia na kwa kijana kweli kweli, sio tu kijana tu kwa kuonekana, hata kijana kwa ndani kabisa. Lakini pia kuna watu ambao ni changamoto za magonjwa, aina haipo kwa ajili ya magonjwa, kwa watu ni changamoto ya masukari, ma pressure, wanazitumia hii kuweza ku stabilize miili yao, wanakuwa na afya. Jema, kwa ni bidhaa ya msingi sana, bidhaa mama kwenye matumizi ya kila mtu, na mtu yote anaweza kaitumia, ila kuanzia mdogo mpaka mtu mkubwa, na matumizi yake walau ukitumia kidogo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ili kama vile kusafisha tu nyumba yako, kusafisha tu kufua nguo zako, itumie tu, the way unavyozidi kuitumia ndio unavyozidi kuongeza kinga kwenye mwili wako. Lakini pia hii bidhaa namba moja, kuna hii bidhaa nyingine tunasema ni RG Plus. Tunasema hii hapa ni amazing benefit, lakini na madaktari uzuri, by the way, hii imefanywa utafiti na daktari aliyefanya utafiti akapata Nobel Prize duniani, akaanza kuita miracle molecule. Kwa nini imekuwa ni miracle molecule? Kwa sababu tu ufanyaji kazi wake, ina L-arginine ya kutosheleza, lakini kipekee RG Plus na vitu vingi, na kuna haya matunda, kuna red wine extract, kuna pomegranate kwenye hizi, kuna vitamins, a lot of vitamins kwenye hiyo, lakini kuna folic acid. Kumbuka vile vitu vya msingi tunasema ni muhimu kwa ajili ya mbegu za kiume, kwa ajili ya mwanaume, inasaidia kwenye hiyo. Kuna berries family, blackberry, elderberry, raspberry, blueberry, zote hizo ni muhimu kwa mwanaume uweze kuwa na afya njema tezi dume, lakini tu afya ya uzazi ikae very table kwa kutumia hii RG Plus. Kwa unakuta ni bidhaa ya msingi kweli kweli, lakini inafanya kazi ina hii L-arginine ambayo inaruhusu inapoingia kwenye mwili wako inaachilia nitric oxide. Nitric oxide inaenda kutanua mshipa wako wa damu na kuruhusu oxygen iweze kupita vizuri zaidi. Nitric oxide ikishaachilika kule, unapata oxygen na flow vizuri, damu inafika kila kona ya mwili wako. Kwa hiyo ni faida kubwa sana ya hiyo RG Plus, lakini pia kwa inafanya vitu vingi, ina promote na kusupport mfumo wako wa mzunguko wa damu. Na ukishaboresha mfumo wako wa damu, afya yako inakuwa ni vizuri kweli kweli. Lakini pia ina release anti-aging hormone. Kuna watu ambao hatupendi kuzeeka. Demo unapozidi kutumia hii, unakuwa na afya njema na unachelewa kuzeeka kweli kweli. Lakini sio tu hiyo, joint mambo ya hivyo, blood pressure inakuwa inakaa vizuri, cholesterol level na vitu kama hivyo. Lakini it improves sexual function. Kwa kwamba mtu yote anaweza kaitumia aweze kuwa na afya njema. Kwa hiyo hii ni bidhaa muhimu sana kwa sababu tu ya hiyo nitric oxide ambayo kia halali kabisa ina kuimprove circulation. Kumbuka afya ya mwanaume inahitaji mzunguko wa damu ikae vizuri kweli kweli, na hiyo ndio umuhimu wa RG Plus. Lakini pia ni muhimu sana kuweza kupata mafuta ya samaki. Ndugu zangu, Forever ina mafuta ya samaki ambayo kupitia hii kuna omega 3, kuna omega 6 na omega 9. It's the only mafuta ya samaki duniani ambayo yana uwezo wa ya kuregulate cholesterol. Mafuta mengi yana lower mafuta ya cholesterol ambayo ni mbaya, lakini ile ambayo ni cholesterol nzuri mwilini nyingi sana hazina fail kwa sababu hayana ile omega 9. With this Forever ina omega 3, omega 6 na omega 9. Because there is no way ukaitumia bila mshipa yako ijakaa vizuri. Inakaa vizuri kweli kweli. By the way, pia kuna vitamin C humu, ndio maana inafanya hata mishipa ya damu inakaa vizuri, kwenye joint circulation unakuwa uko vizuri, kwenye brain function inasaidia kweli kweli. Lakini kwa mwanaume mafuta ya samaki yanakupa uimara na kusaidia tezi lako likae vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kwa kutumia mafuta ya samaki pamoja na kutumia kwenye joints na mood booster. Kuna watu ambao wanakuwa labda na stress, unapotumia hiyo mambo ya muscles yanakaa vizuri unapotumia mafuta ya samaki. Kwa hiyo hii ni moja kati ya bidhaa ya msingi sana kwa mwanaume. Lakini pia we have pale tulikumbuka tuliza kuhusu maka. Maka ni bidhaa ya msingi sana kwa mwanaume. Kipekee mwanaume na mwanamke, inasaidia katika kuboresha libido, ile hamu ya kujamiana, lakini pia ina maintain uzazi wako kae vizuri zaidi. Ina improve stamina and fertility. Kwa kutumia multimaka tayari unapata unakuwa uwezo wa kukaa kuvuta muda wako kae vizuri. Kama ulikuwa una tabia ya kwenda shule dakika moja less than 1 minute, at least ukitumia hii una improve time, lakini pia ina support ya performance yako inakuwa nzuri, unaanza kuheshimika kweli kweli. Unaweza ukashangaa unatumia hizi mara mbili mara tatu, unaweza kuambia bwana leo mbona rudi nyumbani bwana, why
na shemeji anakutafuta na kuita uweze apate kupata huduma vizuri zaidi. Multimarket inafanya some amazing product. Inasaidia sana kuweza mambo ya erectile dysfunction, inasaidia sana hiyo. Lakini pia sio tu hiyo, inaratibisha hormones zikae vizuri. Ina improve stamina and endurance. Kuna mwingine ndio hiyo kaka kidogo tayari umeshachoka na kurudia tendo. Inasaidia katika mzunguko wa damu. Kumbuka hizi ni natural, hamna kemikali hatarishi. Ni mmea wa maka ambao watu wote wanaweza kutumia kupitia hiyo. We have vitu naweza for men, pia kwa ajili ya tezi dume, tezi lako likae vizuri. Tezi la mwanaume likishaharibika ndugu zangu, changamoto ni nyingi kweli kweli. Na unapokuwa hii inasaidia hata tezi lisitanuke, lisikue kwa speed hiyo na kuweza pia kuzalisha semeni vizuri, zikae vizuri kwenye afya yako ya uzazi, mbegu zako zinakuwa ziko strong, ziko very stable kwa kutumia hiyo. Kwa hiyo matumizi sahihi ya Vitolife, na unaweza pia ukajiuliza kwamba inaimprove mambo ya hormones, lakini pia sio hiyo tu, inasaidia hata kufanya mfumo wa mkojo ukae vizuri zaidi na kumfanya mwanaume akae vizuri. Mwanaume yote akishakaa vizuri, mambo yote yanakaa vizuri. Kwa these are the products ambazo za msingi sana kwa mwanaume yeyote yule aweze kuzitumia, aweze kuwa na afya njema. Lakini pia utajiuliza, mbona kama zote zinafanya kazi moja? Ndugu zanguni, hata nchi yoyote hili kidhani kama wanajeshi tu. Sasa uwezo kwa na wanajeshi mmoja tu kwamba bwana huyu hapa anafanya kazi. The more unapokuwa na wanajeshi wengi, basi afya yako inakuwa ni vizuri zaidi. Ndio maana unaona kabisa kwamba ni muhimu kufanya kazi, lakini pia kila moja ina specific function, lakini kuna zile ambazo ziko general kwa zote, sio mbaya unapotumia kwa pamoja unapata matokeo mazuri zaidi. Kwa nini hiyo hapo kuna coenzyme Q, you can see tumezungumza pale umuhimu wake, kuna pumpkin seeds, we have all those things zipo katika Vitolife Formula. Kwa hizi ni bidhaa za msingi tuweze kuzitumia, lakini these are the better good feedback kwa watu ambao wameweza kuzitumia. Mfano kama hapa, nashukuru nimekuwa na nguvu kama nyati. Yaani ndo nasema nashukuru nimekuwa na nguvu kama nyati kwa kuna nini, naweza kupambana na kila rika bila wasiwasi kwa kutumia vitu kama hivyo. Wow, hongera sana, umeona aji plus na maka. Ni matokeo ya mtu ambaye ametumia kapata matokeo mazuri. Akasema sana sina wasiwasi, naweza kuingia pori lolote. Sasa hizi haimaanishi kwamba tofauti na dawa nyingine ambazo watu wanaweza kuzitumia kwenye kuongeza kinga, hii ni tofauti kabisa. Hizi zinaenda kusaidia mzunguko wako wa damu ukae vizuri, inasaidia ubongo iweze kuachilia homoni na kuweza kuratibisha, unlike drugs. Kuna mtu mwingine anatumia Viagra. Ukishatumia Viagra, moja kwa moja inakupeleka kwamba jamani yuko wapi. Na ukatumia Viagra inabidi useti appointment vizuri kweli kweli. Mtu kama ameairisha, ukishatumia Viagra unaweza kutafuta mtu yoyote. Ndio unasikia mtu ana ameenda kumwingilia mbwa, ameenda kumwingilia kuku. Amemeza madawa yake kule, sasa hivi mtu ameshairisha. Appointment imefeli. Hizi hazifanyi hivyo. Kama zinaujenga mwili wako, as time kama atakapofika huduma inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwenye hiyo. Lakini pia kuna kabisa mtu ametoa mambo ni moto. Ha? Zimetusaidia mno, natumia na wife kama yeye alikuwa round moja tu anakuwa hoi. But now mambo ni safi. Those are the feedback from watu ambao wamezitumia hizi products. Lakini sio tu hiyo, kuna huyo mtu mwingine kwamba ameelezea akasema okay, hiyo za siku nyingi, happy to inform you that your drug wanazita drug, by the way they're not drugs, lakini uzuri alikuwa na pressure 171 kwa 106, baada ya kutumia hiyo alipata 128 kwa 86, it's almost to the normal blood pressure kwa kutumia hizi products. Sasa leo hii mpaka hapa akasema hata daktari mwenyewe was pleased, you see the way of the products, amazing products. Lakini sio tu hiyo, kuna mtu mwingine pia akashukuru kupitia hiyo. Nilikuwa naongea na mteja wangu, sasa hivi ananiambia akatumia maka siku 4. Bidhaa matokeo yako tofauti tofauti. Kuna mwingine anapata matokeo kwa haraka, mwingine anachelewa. Hizi bidhaa zinaenda kujenga mwili kidogo kidogo. Lakini katumia kwa siku 4 tu balaa anayoipata mpaka ameacha kuzifungia. Kwanza anasema asubuhi ndo usiseme, of course. Mwingine alimtumia voice note. Mkewe anasema naomba usimuuzie tena mume wangu hizo dawa. Anaita dawa zina mdhuru. Mara mumewe ananipigia anasema usimsikilize huyo muongo, achana naye. Kwa nini anataka endelee kuburudika? Akaagiza na maka nyingine. Kwa mwanaume anatamani, sasa mwanamke ameshaanza kukimbia. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto kweli kweli, lakini uzuri zina ni muhimu, zinakuboresha afya yako. By the way, we have another products ambazo unaweza pia mtu kazitumia kwa ajili ya kuboresha afya yako. Kuna hiyo Vitolife Ultra Light
ni muhimu kwa ajili, ina protein, inakupatia protein nyingi kwenye mwili wako. Kwa hiyo vitu vingi, kuna hiyo bipolen, inaongeza kinga, inakupa stamina, inapata nutrients nyingi mwilini mwako. We have this nature mean, haya ni madini ya msingi sana ambayo nayo pia ni muhimu uweze kuyapata kwa ajili ya kusaidia. Kuna mwanaume kupitia mwanaume kupitia nature mean unapata faida nyingi. Madini ni muhimu, tumezungumza kule kwenye zinc, unapata zinc, selenium unaipata pia kutosheleza. Lakini above all inasaidia hata ku control hair loss. Unatoa kwa changamoto ya nywele, hii una vipara, kuna vipara vingine unakuta labda vimetokea tu, ni changamoto za maisha, lishe ni duni. Ukitumia hizi some of the products unakuwa na afya njema. Kwa hiyo bidhaa hizi na kufanya uweze kuwa una afya njema. Unapokuwa una afya njema, kila kitu kinawezekana. Kupitia hiyo, with this very short training, I really wish kwamba kila mtu atakuwa amejifunza kitu, lakini pia watu na masomo mengi. And with this one, I can wish you a tremendous joy na kuwa na afya njema katika huu mwaka wa 2020. Amini kabisa kwamba afya njema inaanza na wewe, na the more utakapokuwa una afya njema, wewe katika familia yako, mke wako atakuwa na afya njema, jamii nayo kuzunguka pia nayo itakuwa ina afya njema, na hilo ndio swala la msingi kuweza kuwa na afya njema. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Mungu azidi kubarikini na tuweze kuwa na jioni njema. Asanteni sana.